kurudisha kwenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudisha kwenye majani mabichi. Hatubebaki kwenye majani ya kukauka. Ng'ombe ukipatia chakula ukibeba kwenye majani ya kukauka itahara. Lakini Mungu ni mwema sana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Bwana wetu asifiwe sana. Tutarekebisha neno moja tu. Tulisema kwaya vijana, sio kwaya vijana, kwaya nimeambiwa kama ni kwaya master. Sio, ni kwaya master, sio vijana. Unakumbuka kulikuwa kwaya ya vijana, lakini sio ile kwaya ya vijana. Kwa hiyo tunaita kwaya ya ujasiri kufika na kuweza kutumwa.